Hivyo wale ambao wanafikiria ati watakuja kusimama hapa waniambie ni nani litaandika, ni nani nitafuta, mimi nawaambia kitu kimoja peke yake, ya kwamba wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake, alafu sasa wakitaka watakuja sasa waunde yao, ambaye watakuja kusema ni nani atakuwa ndani, nani atakuwa nje. Hiyo ni yao, wakati yao ikifika.